Na mmesema hakuna msichana anabebwa hapa ndani. So wasichana kama kuna msichana angebebwa hapa ni colleague. Yes. Umesikia je gari? Zunguka tena alafu kama. Acha nizunguke nisikie. Kairo tunaenda. Eh. Yeah. Tuko hapa Nakuru. Yeah. Yeah. Atuambie kama Kairo tunaenda. Bazu, umesikiaje mashini? Sema power. Sema Kairo mpaka power. Wapi? Gari Kanairo mpaka wapi? Kanairo mpaka Kairo. Gari iko sawa. Yeah. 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 Yeah, gari iko chonjo. Unaambiaje wale mahaters pale wenye wanatumia vidole zao vibaya? Tuambia. Utype vitu za ujinga. Kairo lazima tufike. Eh. Hata kama mnapiga makelele huko kwa social media. Eh. Kairo lazima tufike. Ndio hiyo lazima. Haya. Brake iko sawa? Kila kitu iko sawa. Wiper inafanya? Kila kitu. Ni maji tu haitoi. Ni maji tu haitoi. Kairo tunakuomba. Eh. Songezea huyo tajiri hapo nyuma asi. Asituharibie safari ya Kairo. Haya. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mzee mzima. Umesikiaje gari? Gari iko sawa tumbiri. Eh. Gari iko sawa. Yes. Gari imeundwa, gari iko smart. Unasema Bondo amefanya mambo yake. Bondo amefanya mambo yake. Na kiti ukikalia unasikiaje? Unasikia ni kama umekalia ni kama uko nini state house umekaa kwa kiti ya hii, Ruto. Hii kiti ya Ruto hii. Yeah. Yeah. Eh. Uh-huh. Unasema tunafika Cairo na turudi. Tunafika hata sio Cairo pekee. Eh. Tutapita Cairo kidogo pale mbele Alexandria huko juu. Eh. Hapo Red Sea. Lazima tuguze Red Sea. Kwenye ilimeza network ya Safaricom. Bas, hapo yeah. Lazima tuguze. So unasema machine iko fiti tuna. Machine iko fiti. Hata safari ni fupi. Safari ni fupi sana. Eh. Hey. Hapa tuko Nakuru. Hey. Nakuru City. Hapa tuko Nakuru. Eh. Hey. Hey, uni bazu wangu fulani controller. Hey. Hebu waambie mambo yako. Mimi ni naitwa John Buru Nakuru. Eh. Mimi kazi yangu ni machine hapa, 1212 hapa. Engineer mkubwa. Engineer mkubwa. Una deal na Waluya miss. Na deal sana Waluya sana. Wote nimewasort Busia iko hapa. Yeah. Ukitaka unga mnaniona. By the guys mkitaka hata kutengenezewa kisiagi kwa nyumba yako. Unaenda tu hapo kando unasiaga hata kama ni ya kupika sembe sani mbili. Huyu John Mburu ndo jamaa mwenyewe. Jamaa mwenyewe hata hii boot nitaijaza unga. Yeah. Jamaa kienda kwa njia pale akipika safarini yake ya Cairo. Yes, anapika ugali, ugali muhimu. Ako hapa na watu wake wa mkono. Mnasema nini? Yaani. Mimi nimesema hivi. Sijui kwa nini ule umbwa msema kweli. Watch guok, sema watch guok. Vitu vizuri kama hivi, kidogo aonagi. Anangojaga vitu vibaya ndio aropoke. Kitu kama hivi, unasema ajaongelelea safari yetu ya Kanairo to Cairo. Mtu aliongea ni ule anaitwa nani ule yule anaongeaga vibaya. Nani? Sabato. Sabato. Eh. Unajua Sabato? Eh. Sabato ni kama anakuwa na producer wake anataka kupatia OG. Lakini anamuitaga Wodo Molo. Sabato anasikiaga vibaya sana Vince akifanya kazi na OG. So, big shout out to Vince on the beach by the way. Lakini nyama ndio huyo hapa. Ndio hiyo. Amefika Nakuru sasa. Ndio hiyo amefika Nakuru. Tunaenda Busia saa hii. Tunaenda kulala Kisumu saa hii. Kutoka Kisumu. Kesho asubuhi saa 2:30. Busia pale boda. Saa 2:45. Hapo kuna kitu usisahau. Nenda uambie next week tunapita hapo. Tunapita hapo mapema. Tusisumbuane. Kama kuna kitu unataka waseme saa hii saa hii. Kama kuna kitu Busia boda wanataka. Yes. Waongee tu saa hii tumalize. Ukipita hapo next week. Tunaambia gari hakuna kitu tutaongeza, hakuna kitu tutatoa. So hakuna search. Ila kitu tunaongeza hapo labda ni unga tu mzee Kima amesema. Ndio hiyo. Alafu ukifika pale Red Sea. Yes. Mimi naomba uletee kitu moja. Kibuyu tu ya maji Red Sea. Kakibuyu. Kakibuyu tu. Na kuletea 10 ml. 10 ml ndio. Kwa sababu unajua nitabeba 1 liter so nitawagawia kidogo kidogo. Utagawia nione pale Moses alipita na Waisraeli. Nyota irudi. Nyota irudi. Mimi by then naenda ni kuna ile fimbo nyo na nyali aliongeshaga hivi. Ikatawanya maji. Naenda kuiba hiyo fimbo. Yule mwanamke. Kukiwa na floods hivi tu. Yule mwanamke Msamaria alikuwa Si alikuwa Msamaria. Alikuwa Msamaria. Kwa hiyo familia yake ina mke mwanamke Msamaria. Tafuta hapo mtu tu. Ama offspring wake. Mtu tu.
offspring. Afu ni chukwe hata asali na maziwa huko. Na udede, unajua kwa nakula udede sana. Na nitakuletea kofia farao alivaa mwisho. Kwa zikuwe nakaa kama hii. Nataka ya farao sana. Na shati ya Solomon. Kwa zunaona hii shati kwanza ni ya Joseph. Ilikuwa na kala zote. Ya Joseph alikuwa na, ilikuwa inaitwa Rob. Ilikuwa na kala zote. So guys, tuko hapa Nakuru. Sasa hii tunataka kutoka. Twende tulale Kisumu. Yes. Asubuhi saa 2:30. Yes. Busia. Yes. Tutakuwa hapo tunarudi sasa, tunakontrole. Sinaona mashini. Na unajua haijachemuka kutoka Kanairo mpaka hapa. Na tumekuja na speed ya 100. Hata imefika iko kwa hivi vizuri. Mashini kwa sawa. Imepoa. Imepoa. Unajua gari imepoa. Unajua gari? Gari ambayo ni yako inakuheshimu barabara. Ndio hiyo. Lakini ukiwa umehire Range Rover kama ubia. Inachemuka kwa barabara. Inachemuka tu from nowhere. Gari inachemuka na nimpia. Sasa inabidi ulipe tena. Kwa hivyo ukitumia gari yako inakuheshimu barabara. Inakurespect. Sasa sisi unajua wewe ni kijana wetu hapa Nakuru. Yes. Na sisi tumeshabariki kijana. Acha tuzime hii mashetani. Mashetani wa kujamstatu asitutembelee. Tumesema sisi kama watu wa Nakuru. Yes. Tumebariki kijana aende Cairo. Umeekelea mkono. Tumesema gari ya Nakuru pia ndio tuna mkono. Tumesema gari kama ni yako inakuheshimu. Yes. Yes. Na mmesema hakuna msichana anabebwa hapa ndani. So wasichana kama kuna msichana angebebwa hapa ni colleague. Yes. Na sababu colleague hajabebwa ako busy. Amebaki. Msichana mwenye anataka kubebwa hapa ndani atuende naye Cairo ni msichana ako idle and we don't deal with idlers. Unaona? Kwa hiyo ni msichana mwenye ako free. Unaona? Colleague ako busy ama boy anakuja. Ela sia. Muhimu wa gari ni kutembea. Gari inakuwa mzuri kama inatembea. Na wewe kama chairman wa Nakuru, umesema unataka kuweka hii gari mafuta ya kurudi. Mafuta ni mimi niko nayo. Full tank. Full tank. Ya kutoka Alexander. Alexandria. Mpaka wapi? Mpaka Khartoum. Mpaka Khartoum. Safari imeiva sasa. Safari iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Sawa sawa guys. Tuto update more. Mpaka yani tutowapeleka kama DJ Afro moja kwa moja mpaka mji wa Alexandria. Cheki maneno. Wewe usiibe plate wewe. Nakuona sana. Manze bana. Hii ni mbona kabisa inaza fit kwa ile gari yangu vizuri sana. Wezi yeka spoiler kwa vits bana. Vits kwani mini sugar boy. Ndio. Hii spoiler. Hii ni mbaya hii. Hizo zikipata maji mzee Bondo. Hii ni spoiled spoiler. Kazi ya mzee Bondo. Mzee Bondo anapiga sana. Lakini hii spoiler imeshikwa sana mpaka imeanza kuwa loose. Umeona mzee Bondo pale Nigeria? Amefanya mambo yake. Abatishangi. Ule mzee abatishangi. Mzee Bondo ako sawa. Bondo abatishangi, si ndio? Bondo ako sawa. Ambia Bondo kitu. Bondo kazi yako imekamakinika. Yes. Kazi yako ni mzuri. Sisi kama timu Tumbiri hapa Nakuru. Nakuru branch. Umeona unaangalia Tumbiri vizuri. Ndio hiyo. Uendelee hivyo hivyo. Angalia mashini yake vizuri simfer kwa njia. Na wale watu wote wenye bado wanaweza taka kuundiwa hivi kama hivi watafute Bondo. Yes. Kazi yake ni mzuri. Na avute ambarei kwa Probox anichore. Hii yangu hapa nitakuitia huyu Bondo atengeneze. Lazima ikuje itengenezwe interior fit. Tengenezwe interior fit. Na akuchore kisiagi kwa viti hapo. Asalamu alaykum. Alaykum salaam. Ndio hiyo. Hapa kuna sasa hata tunaweza toa hiyo yangu ya mdosi ingie. Mweke mdosi hata vizuri. Hata iko sawa. Hii ya job tu. Imeenda job ikarudi na mzigo imegongwa. Oh, pole sana. Imespankiwa. Imespankiwa. Hii sasa ungekuwa Kanairo ungepea mzee Bondo. Mzee Bondo hapo mara hiyo. Lakini amepata hiyo sehemu. Ame meanguka kabisa. Bampa ya nyuma. Ameipata, si ndio? Haiko sawa. So guys, until tukutane Cairo.